wa saba, tarehe ni 17, mwezi ni wa saba na mwaka ni 2020, na tupo hapa katika hoteli mzuri sana ya Grand Venus Embu, na tuko tayari kabisa kuwaleteeni show yetu ya kwanza kabisa kuwahi kufanyika hapa Embu, kwa jina The Drive Talk Show. Na hapa tumeamua na tumepanga kuwa tutakuwa tunakutafutia wale watu mashuhuri na wanakuwa wanafanya mambo mashuhuri kabisa katika hii kaunti yetu ya Embu na hata Kenya mzima. Tutawaleta kwa skrini zenyu hapo kupitia EBN, Embu News Press na Embu Newspaper Facebook live stream, na pia Embu Newspaper YouTube live stream. Na mgeni wetu wa kwanza shafika hapa, na kwa muda usio mwingi kutoka hapa nitakuwa namleta kwa maiki yaweze kujitambulisha na kusema yeye ni nani. Mimi ni wako Ovasia wa Mavirili Mudhulike Mwana wa Tarembwe. Mgeni wetu yupo hapa, na kama nilivyosema, tuko katika hoteli moja mzuri sana inaitwa Grand Venus, iko hapa Embu. Wana chakula kizuri sana, wana mahali pa kulala pazuri sana, wana gym na aerobics na mengi tutazidi kuyasema kutoka hapa Grand Venus Hotel. Mgeni wetu wa kwanza Bwana Eric, mi ukuita Purugusu, wengi wanakuita Kajairo. Jina lako halisi kabisa ni gani baba? Asanti kwa kunipa hii nafasi. Naam. Kwa majina mzuri yenye nilipewa na mzazi Naam. ni Eric Burugu. Burugusu ni ya tafuta tu, ni ya usanii tu, Kujitafutia unga. kujitafutia tu unga. Lakini ile yangu ni Eric Kariuki Burugu. Naam. Eric Kariuki Mburugu. Burugu. Mburugu. Burugu. Na unanjua Mburugu. Hiyo ni jina mzuri sana. Sasa Mburugu. Bwana Eric, wewe ndiye mgeni wetu wa kwanza. Asante. Na kusudi letu kukuleta kama mgeni wetu wa kwanza, kuna haya maneno yanaendelea ya corona. Na watu wamekuwa kiangazia sana wale madaktari wenye wanashughulika kila siku Really? katika haya mambo ya kuwa wanahudumia wenye wamepatwa na hili gonjwa la corona, wamelazwa kule mahospitalini, na wamesahau sana kuwa kuna wale watu ambao wanashughulikia wale wanaoaga. Na kwa muda ambao nimekujua mwingi na mchache, nimekujua kama jamaa, wajua wanasema jamaa wa mochari pale. Jamaa wa mochari pale. So a very fast show, tuna host Eric Mburugu aka Purugusu. Purugusu is a mortician at Embu Level 5 Hospital, na tunataka atupe andithi yake ama story yake. Alianza vipi? Ni nini kilimvutia kufanya hii kazi? Alijipata pale namna gani? Kwa sababu unajua hizi namna za kujitafutia unga ni mingi sana. Bwana Eric, kuna mzee pale kwetu, mimi nilipozaliwa nilimpata anatengeneza hizi guard. Ajua guard kia kwa unji kwa muda mrefu sana, inafika mahali na pasuka. Sasa huyu mzee nikizaliwa, nyanyangu akaniambia amekuwa akitengeneza zile nguad kabisa, afu nikakua na nikampata yuwatengeneza bado zile nguad, na mpaka saa hii nimejua nchi, nikaweza kujipeleka Nairobi, Mombasa, hivi karibuni naenda majuu, na yule mzee bado yuwatengeneza zile guans, anazimend kule ku repairing the guans, kuzishona kwa ile kamba. Wajua ni namna ya kujitafutia unga, kwa hivyo kazi ni nyingi sana. Ulijipatanje katika hospitali? Ni kusoma umesomea unesi ama udaktari, ama ukajipatanje pale hospitalini? Okay, asante kwa kweli. Kama kazi tu, kama kazi tu unauliza kazi. Naam. Kitambo kidogo niko na miaka karibu 10 Pare mochari. pale mochari, na sikuanzia pale, Naam. nilianzia mahali kwingine Naam. hapo hapo tu hospitali Aha. then mwisho mwisho nikajipata Aha. nikiwa katika ile chumba cha kuhifadhi maiti. Aha. Kwa ukweli Naam. Ile si nyumba ya kuogopa ati vile watu wanasema ati huu anga sijui kumekuwa. Ile nyumba ni nyumba mzuri ya kufanyia kazi, na ile experience nimepata Naam. ni nzuri Aha. kulingana na ukichukua ile ikiwa kazi, Aha.
utaifanya bila kuogopa. Wengi unajua wanaiogopa sana, wanaitaga nyumba ati ya kufikiria. Sasa si nyumba ati ati unaweza sema ati ni mbaya ya kufanyia kazi. Naam. Ukiichukulia vizuri kazi kama ile ingine, naam. Utafanya kazi yako mzuri na watu watakupenda. Kwa hivyo unasema ulijipata umetembea pale wewe kama mtu yeyote yule, ukaenda ukaomba kazi, kazi ikapatikana. Nikaomba kazi, si kuomba kazi ya mochari. Naam. Ili kwanza nilianzia mahali kwingine. Ehe. Then after kitu da miaka kama minne hivi, naam, nikajikuta sasa niko pale. Kwa hivyo ulikuwa mle mle hospitalini? Nilikuwa pale pale hospitali tu. Alafu ukapata, unajua sasa sisi wale tumekuwa tukiajiriwa nafanya kazi hapa. Sasa ulipata kama a greener pasture, kisema kwa kimombo ile, okay. Wanasema a greener pasture. Hatuwezi sema ni greener. Sasa unajua bwana Eric, unajua unasema wewe umekuwa mule mule hospitalini kwa miaka 10. Alafu ikaja nafasi ukasikia sasa kwa kile chumba cha uhifadhi wa maiti kunayo nafasi. Sasa utasemaje ile sio ukasikia kuna a greener pasture upande ule uka. Okay, kidogo si a greener pasture as Nam. You put it. Ilikuwa tu ni kubadilishwa tu kutoka hapa. Unatolewa hii sekta unapelekwa hii sekta nyingine. Naam. Na watu walikuwa na uoga mingi sana. At first, so I gave it a thought, nikasema sijaifanya kazi pale, lakini for the very first time wacha tu niingie. Nijuane na hao watu. Na nipende. Nikaingia tu nikafanya kazi. Na hika nikubali. Unjuane na hao watu kwa sababu unajua wale watu wanaokufa siku hizi, unajua mtu anakufa na mizigo mingi sana. Na wengine mtu anakufa kwa sababu ana ugonjwa fulani, na hiyo ndio namna ya kuondokea nini, kwa hivyo mtu anafa na mazito yake ndani ya mwili wake. So ukaamua hasa udiri na haya mazito ili watu wasinje kuenda kwa muumba kama wamebebana. Unajua watu wana watu wamebebana sana. Okay, nashukuru hospitali pale kwa ile wanatusaidia. Wanatupatia protective gears mzuri. Hii inakusaidia, hii inakupea motisha, inakupatia courage. Juu sasa ukiwa umejiprotect vizuri, utaweza kufanyia ule mtu kazi yenye anafaa kufanyiwa. Naam, show ni the Drive Talk Show, ndo show yetu ya kwanza kabisa. Mgeni wetu umemsikia, alijipata pale hospitalini, na kwa kujipata hospitalini akasikia kuna zile transfer, ile zinaitwa in-house transfers pale, na kutoka department moja akasikia kuna kale ka department pale chini, akaona heri niondoke niende upande ule niweze kujuana na hawa mnaoleta hapa ambao tayari wao umeondoka, na akasema wale ndo watakuwa anahudumia. Na kama nilivyosema hapo nyuma, wajua sisi wa, ambao tunaishi tuna mazito mengi sana ya humu duniani, na yale mauzito tunabebana nayo hadi siku yetu ya kufa. Na ile siku yetu ya kufa, mtu akifa, hawa majamaa wamejitolea na ni wengi sana, ndo maana tukaamua we are dealing with COVID and none among those that are writing guys that are wale wanaita first respondent, hakuna wale wametaka kuisikia story ya our morticians. How are they dealing with those bodies? Because unajua mtu akifa siku hizi, hata kama ni ugonjwa alikuwa na watu wana blackmail ile ni COVID ni nini nini. Bwana Eric, huwa tunasikia shutuma sana huku nje, tuna wale watu wengi sana wanafanya kazi pale ni kama yani ya mkuangi noma ume juu na jina lako la ucheshi Purugusu. Purugusu. Sasa huwa tunasikia wengi mnaofanya pale nyinyi watu kila time mnakuwa hai. Ni ukweli ama are you always I am? Okay. Asanti. Pale. Naam. Utajipata kuna kemikali tunatumia pale. Na kwa kweli. Naam. Ukiletewa mwili pale. Kuna methods mbili za kupreserve hiyo mwili. Kuna hiyo unaweka kwa fridge. Na kuna ingine unaembamu. Tunalitaga ni kuembamu. Unaembamu na chemicals inaitwa formalin. Kusema ukweli formalin. Naam. Kwa ukweli. Formalin ni a form of alcohol. Ama spirit hivi. Hiyo formalin ukikoroga vizuri. Naam. Ukitoka hapo unakaa ni kama wewe umelewa. Kwa hivyo unasema ni kama zile, unajua hao vijana wa mitaani
sana sana hapa Embu na mitaa mingine yote ile huwa tunawapata wako high kivyao. Na wao vijana hawana uwezo wa kujinunulia pombe. Kwa hivyo kuna zile tunaita kwa lugha ya kimombo grow ndizo huwa wana ile kusniff, wana sniff, wanakuwa high. Kwa hivyo nasema ile formalin mkishaikoroga kuna vile ukivuta ile ukivuta wakati unakoroga una inhale hiyo hewa. So inakufanya unalewa. Inakufanya by the way unakuwa dizzy sometimes. Unaona sasa ukikutana na mtu kama mimi sasa ukiwa umeingia pale. Unaona ni kama mimi nimelewa na sijalewa. Ndio maana mimi nimekuwa nikikutembelea pale kila wakati nashindwa. Nakuwa ni my friend kila time anakuanga. Hai. Kwa hivyo ni ile nisije kujua kushindwa. Kwani porogozo unja kazi kila wakati. Kwa hivyo ni ile kemikali. Ile kemikali. Hata kama umejifunga na hiyo protective gears. Naam. Inapitaga, sometimes inapita through depending na percentage yenye. Naweza letewa, unajua factory screen zimekuwa at least zinafuata zile maagizo. Unaweza kuta ile smell iko pale. Ya form of spirit. Naam. Ikikuingia hata kama umejifunga mask na kufia head gear, umejifunga mpaka hiyo gown. Naam. Na gloves utakuta inaingia. Ukikoroga ile tunatumia formalin. Tunachanganya na chumvi ndio mwili ikauke vizuri. Sasa unakuta ukikoroga juu tunaikoroga manually. Unaona? Tukikoroga manually unakuta ukiinhale ile. Unatoka pale ukifeel dizzy. Hivyo nataka kumaanisha yule mtu aliyetuaga, yule mtu ambaye uhai ushamuondokea. Kwa hivyo kuna ile namna ya kuweka ule mwili wake kama unajua ile decent, decent preservation, Hivyo kuna namna ile mnayotumia iko namna na umezitanja bili kuna kuembamu na kuembamu, kuna kuweka kwa kuna kuembamu na kuna zile unasema sasa hii haiwezi kuwa embamu hiyo kuna body suit utapata. Naam. Okay there tuseme kesi zile nyingi zinakujaga kutoka nje zile za tuseme accident tuseme mwili imeokotwa imeletwa na polisi. Naam. Unapata zile mwili haitakubali ile embamu kabisa. Uh-huh. Unakuta unaweza embamu kute tutotumiaga kuna mishipa tunatafutaga tukiweka hiyo dawa. So unaweza kuta mili accident pengine imekuja imekataka imekatwa. So hata ukiweka dawa unakuta hiyo dawa ivona maanisha it is not always an exercise for the faint hearted. Yeah. Kama wanavyosema lazima ujitolee kwanza. Kitu ya kwanza upende kazi. Naam. Ukipenda kazi, ile kazi utaifanya bila kuchoka, haitakuchosha. Naam. Upende kwanza, ukipenda. Naam. Hiyo mambo mengine yote inakuja kama iko straight. Na mtazamaji, nishakwambia kuwa these are a very fast show, we calling it the Drive Talk Show, and like I told you, we shall be doing these every Friday and every Tuesday from 5:30 to 6:30, and we shall be sourcing and bringing onto your screens those very motivational guys from within Embu and from a close country, from wherever, even hata kama ni kukuletea link za wale watu unajua anaweza kupea motisha kutoka kule nje. That is what we shall be doing from now onwards na tunataka kushukuru wale ambao wametuwezesha kuwa na issue yetu ya kwanza kabisa. Grand Winners Hotel iko hapa Embu, kuna Mirere South, kuna El Pinaka, kuna Chaolin, that is a company, kuna Factory 55 ambao wamefanya ni vijana wanajaribu kujiinua hapa town, inaitwa Factory 55. Iko pale Mbaraka Guest House. Ukienda pale unapata kanguo mzuri, kiatu mzuri, unapata suti mzuri, na pia kuna 3KFC, na hii ni club moja mashuhuri sana ya hapa Embu ya kandanda. We want to salute them all for making this possible, and we shall mention some more as we move on. Elik, aka Porogoso, kumaanisha wewe ni mwana ni sarakazi ama ni mwana michezo ya kuigiza. Unaweza nipata kama siko hospitali? Ndio. Unaweza nipata kwa kuigiza? Naam. Tunaigiza na vijana wangu pale town. Na kwa hivyo ni wewe Porogoso, nimeona kwa mchezo fulani hapo wa kuigiza, nimekuona kwa screen fulani. So you're that guy. I'm that guy. Na una familia? Niko na familia. Na watoto? Niko na familia, niko na bibi.
niko na vijana wawili naam wazuri wamekomaa vizuri. Kijana wa kwanza wako class 8 class 8 kwa hivyo mtihani yafanyi mwaka huu, afanyi mwaka huu atafanya. Wewe ni mmoja wa wale wazazi wameamua pesa za kutairisha vijana mwaka huu ni za kukula chapa, unajua unajua hiyo ni ya muhimu sana. Huyo hata alipita huko kitambo. Kwa nini? Alipita huko. Na unajua sasa hapa hebu hawa vijana mimi kama mimi unajua mimi na huwa nasema ukweli sasa mimi nilipata shida sana nilipofika class 8 eh. Aha. Hivyo ilifika mzazi yakawa sijui ni pesa alikosa ama ni nini. So ikabidi sijui alikuwa anataka nirudie ama ni pesa hakuwa. Hivyo sasa ikapita sikukuu ikapita that fast bando zinja. Sasa unajua anasema sijakatoa. Sijakatoa. So ikabidi nirudi class 8 kama kama niko vile vile. Ili jambo by the way unalichukuliaje kwa wale wazazi ambao wako na vijana wa class 8 na wanaamini kuwa kijana wangu aezi tairi kama hajafanya mtihani wa class 8, what is your one word is hiyo naam hiyo wacha hiyo mambo hiyo mambo ni ya kitambo eh unajua hiyo ni ya kitambo sasa unajua uwezi sema hiyo kwa sababu unajua sababu bwana Eric kuna vile unajua mtoto sikizi mtoto anakomaa akiwa class 6 naam amekomaa yule kijana amekomaa eh. Na hizi mambo tunasema ukifunza mtoto vizuri naam akifika class 6 huyo ni mtoto machua. Akianza unajua usimfite una... angalia usimfite haya mambo open up talk to her or him mwambie ukweli mwambie ukweli ati hapa si mchezo na hii ni maisha yako. Hivi unamaanisha kama ni msichana mwambie ukicheza na vijana utapatwa na utapata kuna STDs kuna hizo venereal diseases kuna unaweza pata hata unwanted pregnancy maisha yako inakatika hapo. Naam. Kuna hizo mgonjwa masomo yako pengine ikitafika mwisho so mwambie ukweli mfunze kutoka akiwa class ukiona tu amekoma na wanakoma mapema mfunze mwelekeze vizuri mwelekeze by the time afike class hii huyo ni mtu mzima. Hivyo kulingana na Eric kama uko mzazi unatutizama na una mwanafunzi wako wa darasa la 8 mwambie ukweli elekeza mtoto wako vizuri hakuna vile utakosa kutairisha kijana mwaka huu juu hakuna mtihani utairishe utairishe ticha shamba. Hivyo bibi na watoto bibi wako wa sasa na ile kazi unafanya hivyo kila asubuhi unaondoka kama uko wanaziita day duty zama zile day night duty shift shift kuna day shift kuna night shift so nikitoka asubuhi kama niko day shift ninaenda narudi jioni. Narudi jioni ama na in between saa 7 naenda lunch. Narudi. Kama ni night shift unaondoka saa 1. Kama ni night shift natoka saa sika almost 6:30, 6:30, 7 unafaa kuwa job. Naingia unafanya duties zenye zinafaa kuza kama ni mwili inakuja. Eh, unaupokea. Like, unaupokea vizuri, una kufanya recording. Kama ni kuembamu unaweza embamu hata hiyo usiku. Naam. Kama ni mwili iko ready kukuembamu. Then after embamming tena unaenda sasa unaipeleka sasa. Sasa ndo nauliza unajua family is the pinnacle and the core of everything that we do. Unajua kuna mzee anaweza ambia bibi yake mimi sasa nimepata kibarua mahali fulani na bibi amwambia sasa mahali umepata kibarua mimi siwezi kukubalia uende kufanya. Ama tena unaona sasa ni watoto. Sasa so, unajua baba yetu ufanya kazi mahali fulani. Sasa familia yako ambao ni bibi na watoto how do they relate with you? Wanachukua baba yetu ameanjiriwa kama wale wazazi wengine ama kuna vile unajua blackmailing iko kila mahali. How does your family deal with you? Sawa kitu asante kitu ya kwanza. Naam. Niliwaambia mimi ndio kiongozi ya nyumba. Eh? Mimi ndio kiongozi ya mwanaume ni kiongozi. Mwanaume ndio kiongozi ya nyumba. Squeeze. So kitu ya kwanza wewe ndio mwanaume wewe ndio kiongozi wa nyumba usiyeseme ati wewe si kiongozi hapo rudia mwanaume ndiye kiongozi wa nyumba wewe kama baba mtoto kama baba unafaa use a good example waambie ukweli waambie hii ni kazi si ati si kazi naam na hii kazi ndio tunakula ndio tunavaa so waikubali kama vile nimeikubali naam jambo la pili nikitoka kazi naam usinichukie ama usichukiwe ati na usasema ati kuna watu wengine huko watasema wewe ni bibia
mtu anafanya kazi ya maiti na maiti pale ati, ati, ati sasa ati wewe sasa ati utakuwa unaondokewa ati huko ati huyu ni bibi ya mtu anafanya ati, kazi ati motishi ni pale hapana hapana wapende wasikize hata nao kama vile na. Bwanako alikusikiza wasikize waambie ile ni kazi tu kama kama hizi zile zingine kazi tu kama ile nyingine najua hapo ndipo mnakula wataanza kuipenda gradually gradually by the way vijana wanapenda sana nikiwaletea mkate na imetoka hapo aje yeah. Asubuhi yani wanapenda aiya chips hapo wanakula imetoka hapo kiatu yenye amevaa kitabu yenye ako bag yenye anabeba nyuma hapa imetoka hapo so wanakataji kuipenda so you mean your family is comfortable with comfortable. What we do so kwa wale wanaume wanachukia wanajua wanaume siku hizi tunashinda sana sometimes kuna wale wanaume unachukia uwezi fanya hii kazi kuna mwanaume hapo kwetu wanafanya kazi yake ni kuchoma makaa na unajua kuchoma makaa lazima uchafuke kabisa na kutoka ile time ile siku nimekuwa nyumbani huyu mwanaume alikuwa mbando hajapata bibi wakuwa kwa nini wanawali wanamkataa kwa sababu kazi yake ni ya kuchoma makaa kazi ni kazi kaza wale wasichana ambao wamjaolewa wanamkokula nje usimkatae mwanaume kwa sababu ni mchoma makaa sababu kazi nafikia uzuri wa kazi bwana Eric ni pesa pesa na uweze kuimanage vizuri ndio utapata pesa naam lakini si ati upate pesa juu ati ni pesa ati umatupa tupe yeah manage it properly na utaona kweli hiyo pesa inafaa lakini ukimismanage naam uta wewe hata utakataa ile kazi juu sasa utakuwa unapata pesa na uone faida ile pesa faida so ndio kwanza utaona ile kazi hata inifai so uanze kujichukia lakini ukipata pesa mzuri pale you manage at least unanunua kiti unasema hiyo kiti nilitoa na ulitoa pale unanunua kativi pale unasema ah kativi unanunua hata ukiletewa chai na damu sapu unasema hii damu nimetoka wapi ma unajua mahali imetoka unasema unaipenda unaanza kuipenda una hata unaenda job mapema unaenda hata before hata time ya kuingia job juu ulipenda tayari ulipenda hiyo job na by the way vile bwana Eric anasema usije kununua thermos na kinjiko na kujenga nyumba mzuri na ukose kununua kitanda kizuri na wanaita mattress nzuri unajua ukifanya kazi lazima utake pia mahali pazuri pa kulaza ule mwili juu umechoka Eric the mortician. Unajua we are living in times where when things and matters concerning now how we preserve these those bodies in field moja imekuwa competitive sana. Kwa hivyo ukienda kila mahali unaenda unapata kuna developer fulani ameanzisha mochari yake. Unajua ana high class hata unasikia mahali fulani ya kupeleka ngu mili ya watu vivi hivi. Sasa how are you dealing with this? We know that I know that you personally work for our level 5 hospital here in Embu. Sasa why this competition? Ni kwa nini imeingia sana? Hapo hiyo hiyo ni ngumu kidogo sababu unajua ukinunua Subaru mimi ukinunua Subaru na mimi nikuwe na Vitz mafuta ni ile ile. Ehe, unaona? Naam. Ukigurumisha hiyo gari hivi itaguruma ndio na itatembea. Lakini siwezi anza kusema ati ama nianze kukimbizana na wewe tiju niko na uko na Subaru na mimi niko na Vitz. Ninunue Subaru na sitaweza kuimanage. Naam. Kwa hao wenye wanafanya hiyo kazi ni mzuri. A very positive idea. It's a form it's investment and it opens doors. Yeah, it opens door one kit ya kwanza ina create job employment which is good for us youth. Naam. Secondly, inatupunguzia mzigo pale level 5. Eh? Inatupunguzia juu sasa hizo accumulation. Unajua wewe umezai kuja pale? Unajua mimi nilikuja pale mara ya mwisho wakati nilikuja kuna kitu uliona. Tembea bwana uone maneno. Eh? Ah, tembea uone maneno. Hivyo kuna wakati mnakuwa kuna wakati kuna beba. Unaona? Eh? Na ukibeba si ati sisi tunasema ama nini ile ni nature. It is nature, it is human nature. That is why we brought you. Unaweza pata accidents mingi, kuna msimu wa accidents mingi, kuna msimu wa maybe kwa ugonjwa fulani kametokea,
Unaona? Kama kuna time tulikuwa na ukaniambia na ukanituma, unajua zile siku nimekuwa nikifanya. Watu wasikae nyumbani. By the way, nimekuwa nikifanya mahali kwa redio na ukanituma niambie kina mama wachunge watoto sana kwa sababu ukaniambia kulikuwa na kesi nyingi sana za watoto na pneumonia. Na baadaye niliwaambia kwa hivyo inafaa unichote. Na wakasikia. Na wakasikia and by the way kulichange. Eh? Kulichange. Sasa si unichote kama kitu. Unajua you my partner in crime. Ah, my partner hiyo tutaongea baada hapa. Baada ya kazi. Baada ya kazi. So ni mzuri, fungua ni mzuri. By the way, it's a positive idea. Kwetu na pia kwa society pia. Provided watafanya na waajiri watu wenye wanafaa kupewa ile kazi. Hivyo you want to mean that now you do not just become a mortician because it is a kuna sema for example nimefungua nimefungua yangu for example. So I should not go about employing everybody. Yeah? No, you are not supposed to employ everybody because at least you need someone who can who knows exactly what BAM is. What needs to be done? Yeah, what needs to be done? What exactly what a body should look like? You know, you are supposed to keep you are supposed to set that body in a manner that even their relatives when they come, they will see that body as if it is sleeping. You should not, you should not add more grief. You should not add, in fact, you should bring joy to that family, because when they come and view that body, they will see as if they can, you can just fart. And then, because, Alamka. Yes, because it has been well it kept. It has been well preserved, well maintained. Anaweza kuja pale aseme, amuite. Anaweza ona kama anaweza muita. So those are the people that need to needs destroyed. To be employed. Yeah. Unajua, you cannot employ every teacher to teach your kuna hiyo expertise. Lazima ukuwe na hiyo expertise, at least experience, hata kama haiko, utaipata pale. You obviously ati utaenda ati upate nyindi wa kwanza, obviously utakuta staff wengine. So learn with them gradually, ukipenda kazi. You are done. Now, as we move on, this is our very first show. We're calling it the Drive Talk Show. I'm your host, Nia, Overseer, Wamaviriri, Muthuri Kimua, Notare Mbue, and we're broadcasting live from Grand Winners Hotel. And we are very grateful to Grand Winners Hotel for having given us this chance to broadcast our very first show kutoka hapa. Na tunasema hawa wako na gym, aerobics, wako na very good food, lakini sahi unajua kuna ile maneno ya COVID, na si by the way tume sanitize, kuna 1 meter distance, wako na gym, wako na conference facilities, wako na halls, wako na rooms mzuri sana. Kama utafika Embu na usiku uingie utaka mahali pa kulala, kama hata kama wewe ni bibi na umekosewa na bwana na kwenyu ni mbali, utaka mahali pa kulala, ama kama wewe ni bwana na umekosewa na bibi na utake kuondoka nyumbani uende, so you can come to Grand Winners Hotel. Unachukua room, unaoga na maji moto, ile tunasema ni ya shower, unafungulia na unaoga na unalala hapo na unakuwa vizuri. Na we want to as well appreciate our other sponsors. We have Elpinaka Butchery, na hawa wako hapa within Embu Town, wanauza nyama ya sungura, wanakuuzia nyama ya taki, wanakuuzia nyama ya mbuzi, samaki, nyama zote, nyama. Kuna hiyo, we as well want to appreciate Factory 55 ambao wame, unaona vile tunafaa some glittering shirts and nini, pia the red carpet kinyozi. We want to appreciate you. Tulifika pale, nilikuwa na nywele kubwa sana, mkaninyoa vizuri sana. Naitwa the red carpet kinyozi pale kwa Alex mteshi mwenyewe, the dancer, kahakikisha tumenyoroa. So you want to appreciate all those. You want to appreciate Chaurin Enterprises. You want to appreciate everybody that is making our very first show possible, and we are just getting started. Eric Burugu, aka Burugu. So unajua hii kazi ya kuwa a mortician, unajua kuna zile mambo watu wanasema, mimi unaambia mtoto wako
kamaza kuna dada yangu juzi hapo ameambiwa anaenda kukasomea hii kosi fulani na akakataa katwakatwa na akasema yeye mimi siendi juu anasema hii kosi siwezi enda nikasoma I cannot do that course it is a man oriented course. Mbeleni tumekuwa tukiona sana sana wanaume sana ndo wanafanya kwa our mortuaries eh? And this one among the very essential services we should not shy of. Neither should we desist from visiting those places, interacting with the guys that work in those facilities, because they are one among the very key service providers. So tumekuwa tukiona sana sana mbeleni tukiwa watoto wachanga na hivi majuzi wanaume sana ndio mlikuwa mnafanya pale, lakini siku hizi tunaona sana sana kuna wasichana, kuna some of the ladies that have joined you. Is it actually a man oriented job, type of a job, ama ni ile mtu ameamua mimi ni mwanamwali ama mimi ni msichana ama ready nimekosa kazi na inapatikana pale? So does it amount to kile tunasema ni kujituma ama ni kazi tu, ama it is all about calling? Because unajua service to human is it a service ni kujituma ama ni kazi tu? Okay, ni kazi in one way or another. I thank God tuko na msichana pale na ni mkubwa wangu actually. Yeah, ate? Mkubwa wangu. Kuna mkubwa pale. Ni mkubwa wangu na no. Namu appreciate sana. Anaitwa Gloria. Naam. Na anapenda ile kazi. Na ulikuwa mwambia unaenda live leo? Nilimwambia naenda live. Alikuwa, so Gloria, if you're watching. Nilimwambia naenda live. I have your junior here, anaitwa Frogo. So Gloria, we salute you. We salute you, baby. We salute you. Ndiye amenifunza kazi pale. Naam. Na aliniambia niipende na nikaipenda. Na niko chonjo. So your boss is a ready mortician. Yeah, he's a ready mortician. Na tuko naye pale na kazi yake ni mzuri. Na mu appreciate. Wengine pia wakubwa wangu pale. Na wa appreciate pia. Kina Paul Ngari, our health, public health pale. Atea na watch life. Paul Ngari. Na Lucy pia public health, atea na watch life. Kuna administration pale pia. Atana imenisupport. Na hii ni kazi, ni kazi tu na wanatupenda. Whatever you want to talk to some of those ladies wenye wako huko huko mashinani. Wasija atikuona hasa mimi job imepatikana kuna slot pale. Siwezi enda nikaifanya. Ni kuenda ufanye uzoee. Uzoee na life umeipenda. Kazi hakuna kazi nzuri kama ya umezoea na umeipenda. Naam. Ukipenda kazi however bad it is, however watu watakuchukulia namna gani? Penda hiyo kazi kwanza. So you want to the ladies out there, you want my one word to the ladies out there, I would just add them, watoke from there, wakuje on the ground, kuja omba kazi, omba kazi, fanya kazi, fanya tuko pale tusaidiane. Na uta earn, you get experience, uta earn, utaweza kujimudu kimaisha. Naam. Kuliko ukae tu pale nyumbani kama ufanye kitu kweli. Naam. These are very fast show. I'm repeating that over and over again. It's a very fast show. We're calling it the Drive Talk Show, and we're broadcasting this live as a live stream via Facebook and YouTube, via EBN, that is a Facebook page, via Embu News Press, another Facebook page, Embu Newspaper, another Facebook page, and on YouTube we are at Embu Newspaper. So you can log in, you can follow us, you can praise your comment, you can tell us who you want us to host next. We want to make this your interactive show. We want to take it to another level. We're just starting and we want it to move and grow. We want to make it a platform for everyone. Wazee, mavijana, viongozi, some politicians, because now we have some youths that are politicians na wana platform. So we want to make it a platform for everybody that is a resourceful person, a motivational person. We want to take our social media interaction to another level. Let us not just blog. Let us try to grow those pages by doing an extra, going an extra mile. Tujaribu tu, unajua mimi usema, unajua there are very many ways to kill a cat, and one thing that we should do, we should keep on trying, no matter how things are hard. Yes, sana sana hizi siku za corona, but we should not just sleep and
just let it go. We should keep on trying, keep on moving on. We should keep on keeping on. Whether it is on EBN, Embu Newspaper, Embu News Press, Facebook, and on YouTube, Embu Newspaper. Eric, kwako tena. Asante. Kutoka umeniambia umekuwa pale for this is your 10th year sasa. Miaka 10 ukifanya as a mortician, meaning that you've gained a lot of hasa kama kuna ile tunaita bravery. You have hand yourself bravery. Na unajua sisi ambao tume sometimes tume interact na haya mambo ya tuonge ukweli, mtu amefiwa na rafiki. Naam. Mtu amefiwa na mtu wa familia. Leo tumekuwa na shinda ya ku sometimes we keep on zile unamkumbuka mtu na dream na yeye. Mm-hmm. And you cannot sleep for a whole night. Umewahi fika mahali wewe for your 10 years now ama ile miaka yako ya mwanzo ama mpaka saa hii? Umewahi fika mahali hasa umelala na umeota sasa umekuwa ukiembamu mwili leo na ndoto imekuja unaanza kupiga nduru? Have you ever go to such a state? At first okay, kuna hiyo illusions, kuna hizo unasikia tu kuna kitu inakusumbua, but okay, with time. Uh-huh. Not much time. Huh? Not much because ukikubali ile kazi. Huh? It is not much time. Unasema illusions zipo. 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 By the way, ukiingia pale na uoga, you can not even pass near that house. Ukiingia pale na uoga, my friend. Unaogopa, unajua kale karuti na jaribu kuimagine. Ako. Ukiingia tu pale. Naam. Na uoga. Hautai pita pale tena. Uli maroni kupita, kutajua hata hapo. So it calls for you have to yeah, be brave. To be. Okay, not brave as you put, but lazima ukue na trust na ile ukubali kwanza. Naam. Where you are. Uh-huh. This is not just a house. Uh-huh. It's a mortuary. Mortuary is a place where bodies are. Ah, kept up, preserved. Uh-huh. So one thing, unapatana na mwili. So hiyo ni kitu ati unataka kuwa na ati your fingertips. Sema a lifeless body. A lifeless body. Na huyo ni mtu kama wewe. Naam. At one time alikuwa. Uh-huh. Alikuwa hai. So ni vile tu ameondolewa ile uhai, akabaki wapi? Pale. So utamuona. Uh-huh. Na utamuembamu. Naam. Unaona sasa ukiingia na ile kauoga. Naam. Hata kuishika itakuwa shida. Kwa hivyo illusions zipo. So illusions are real. By the way, they are real. Uh-huh. Once utaziona. Naam. Ukifunga macho hivi unaiona hiyo picture, unaiona. Uh-huh. But si ati ushinde hapo ati. Kubali kwanza. Uh-huh. Kubali lazima ili mwili. Na uko pale kazi. Uh-huh. Ukipenda, you are done. Unafanya kazi vizuri vizuri. So kanaenda kakienda. Kakiendaga. Mpaka unazoea. Kama hasa mimi si tunararaga hapo. Yeah. Ate? Si uko night shift, sasa unaenda wapi? Si uko na room yako hapo. Night shift uko na room yako hapo. You cannot be serious. Hapo kuna room yako. Unajua there was one time I called you and you told me that you uko kazi na ni usiku. I wanted to buy you coffee. Mhm. Na ukaniambia uko kazi. Sasa nikashindwa. So you have a room. Yeah, yes, next. You have a separate room. Uh-huh. Just opposite. Mhm. Ikiwa pande ya mochari. Okay, kuna it is divided. Eh? Kuna washrooms zetu bado ziko pale. Ate? Washrooms. Washrooms. Yes, kuna washrooms pale ndani, kuna shower, instant shower kwanza, hot instant shower iko. Ate? Instant hot shower iko pale. You will not be serious. Aha. Unaoga pale. Unaoga hapo, unatoka hapo ukiwa clean. Hata unatoa nguo unaoga. Unatoa zenye ulikuwa nazo, unaingia shower, una shower, una change. Yeah, because when okay, kuna magonjwa mingi sana pale by the way. So ukiingia No, before you do that, eh? Mm-hmm. So unasema unatoa, because that was my next question, eh? Now your challenges in terms of, now you're dealing with with lifeless bodies, yeah. Eh? And you know there must be risk. Haujui, maybe mwili umeletwa ni corona. Very high risk. Ama mtu, maybe you have this communicable disease, unaguza mwili wake, you're sick automatically. Yeah. Now, kuna threats kama hizo, which are some of the risks? All the dangers now working there, magonjo and you must be very careful. Uh-huh. when you enter that house, let's call it a house. Uh-huh. A house of
commons. Kwa sababu pale pale ni kanyumba ambayo ukiingia, so everybody comes, everybody. Now you expect anytime, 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 ni kama police any station person. Any person, unaweza letewa hata mtu wa kwenyu, unaweza letewa mtu, unaweza letewa hata parts of a certain body. You're making me fear. No, you don't fear, it is real. They are there. Sasa unajua kuna kitu unaweza sema, naweza ni jimadu unipatia kapushi. They are there, unajua. Hili kitu, unafaa kujua. Na, eh, these things kitu are there. Yeah, you are supposed to know these things that they are there. Uh-huh. Unaweza letewa bodies pale, body parts. Na uzihifadhi hapo. Expect anything. As long as you're working in the mortuary, uh-huh, expect just anything. Anything. Any lifeless body parts. Uh-huh. Mm. Body. Any. At any one given time. Uh-huh. Challenges. Zenye utapata pale. Uh-huh. Ni mingi sana. Uh-huh. You must be very careful. One thing ukipata before you touch anybody. Protect yourself from head to toe. Uh-huh. Unaona? No. When you are mixing that chemical, mm, you are supposed to be to have those protective gears. So it is corrosive, eh? It is not even corrosive. Mm. If that liquid formalin, mm, touches your eyes, mm, in the next 5 minutes you can lose your sight. Uh-huh. See, so you must have those protective gears. The goggles, mm-hmm, must wear a headgear, mm-hmm, must wear gloves, mm-hmm, must have an apron, mm-hmm, must have you protect yourself in gum boots. Uh-huh. Because you might even contact some diseases there, because you are dealing with a body that you don't know what the cause of death what was. Cause, uh-huh, the cause of death was. Uh-huh. Because sometimes they don't even prescribe. Those bodies, the body is just brought. It is just brought. Mm-hmm. Even if you go for it, kule kwa ward, unaweza pata au utapata hiyo prescription. Unaona? So your work is to pick and go. You preserve. Just pick and go and preserve. Mm-hmm. So you must be very careful. Mm-hmm. Those are some of the challenges that you meet there. You find there. Unajua na kila mahali, as we speak, even of those challenges in terms of your health, you must be careful. Na hapa wapi kimishahara ya mishahara pale ni wapi ukweli, by the way, people think that working in that such a building kama hiyo mochari, hmm, kuna mshahara mingi sana, by the way hakuna mshahara, let me tell you. Ni vile kazi ni kazi, ni vile tu kazi ni kazi, na gurundumu la maisha lazima, na gurundumu la maisha lazima lisonge. By the way, unaweza pata okay, kuna hiyo hii tuko nasemaga working in the mortuary, people are paid very high. Mm-hmm. Not us. Maybe somewhere else. I've never seen here. Maybe you somewhere know, else. You know you cannot be serious because now maybe somewhere else. I've grown knowing, eh? No, it is not like that. Sasa unajua tunapatanaga na huku town uko na kasuti mzuri sometimes. Hii ni hii sasa suit kwani ya pesa ngapi bwana? Suit. Suti ya pesa mingi, ni hiyo kujipanga. Eh? Ni hiyo kujipanga, ni hiyo kidogo. Sinikwambia from the beginning, nikwambia ni ujipange pole pole. Lazima ujipange. Unaona hati ile pesa. No. Unajua imetoka wapi. Unajua ube. Kuja pale bana. People, wambia watu wakuje pa, wache kuogopa ile nyumba. Wakuje waone zile vile tunafanya kazi pale. So tuwache asa ile notion ya you guys are paid. Hiyo notion. So ili hasa unajua lazima hapa ni kutetee. So umesikia vile polisi. Hiyo notion toeni kabisa. Tutoe hiyo notion ya those guys that work as morticians are sijui ni dearly paid ama ni heavily paid. Wanalipwa pesa mingi sana. So now, next time you come across our first guest in this show today that we're starting, mununulia chai. Or yeah. Anytime you come across any mortician, these guys do provide very essential services, very key services. Buy them some tea. Haitauma. Because ya, kama vile amesema, hawalipi pesa mzuri sana vile watu nafikiria. By the way, it's God. God mwenye anatu. Atuwezi sema ati ni pesa. Unaweza sema ati. Okay, niyo kidogo, but you can manage. Uh-huh. Unaona? Uh-huh. Ni kidogo, but when you manage it well, uh-huh, unaona kama ni? Ni mingi. Uh-huh.
So that was on the dangers and the challenges, that you come. For the 10 years that you've been working as a mortician, what can you say that, as I cannot regret being a mortician because I've been able to do this, watoto wangu wamesoma, I've done this. Which are some of the things that you can account to watch pare? Nasema, this is a drive talk show. This is our very first show. We are airing live from Grand Winners Hotel via EBN, via Embu News Press, via Embu Newspaper. Yani, ni kipi unaweza sema mimi sasa kufika hapa nilipo, nimefanya 1, 2, 3. So I can recommend na niambia mtu, this is one among the jobs that can take you places. One thing naweza sema, thank you. One thing naweza sema, sikuanzia pale. It took some time. Yeah. Nilikuwa pale hospitali, but ona, and in another department. Uh-huh. What made me go there was, si ati nilienda pale ati with a notion that ati napo kuna pesa. Hapana. Okay, nimefanya 1, 2, 3 things. Nimesomesha. Nilipatia bibi hapo. Bibi nilipatia hapo. Ulipatia msichana hapo. Hapo na tuko na watoto hivi. Ulipatia msichana hapo na ukampatia. Hapo pale tulipatana na heavy met there. Na tuka agree na kubali. Na nashukuru Mungu. So those are some of the achievements. Nimesomesha, niko na bibi, watoto weko. Naona. Na una survive. Na tuna survive na we are just good. Yaani nilo tunasema kufikia hapa watoto wako wanasoma unakaa vizuri, yeah. Na kwako kuna kuro. Na kwangu kuna kuro. Kwako kuna kuro. Kwako kuna kuro. So you cannot sit down and now unajua at one time unajua we are giving our stories, eh? Yeah. It's like a reality show. At one time personally I've come to sit down and unajua me I've been working in some various places. So inafika mahali unajishika tama unauliza sasa hii bwana what have I been doing for quite some time. That is a thinking with so many youths out there. Unafika mahali ulikuwa umeajiriwa kama mwalimu for some time, maybe mshahara ni kubwa ni kandogo, unafika mahali unaanza ku regret, why did I do this, why did I. Unajua we should not regret of what we do or what we mean. Now as we conclude, bwana Eric, I want to thank you. Yes, please. Na afu nikuulize, umesema una familia. Mm-hmm. Maybe of a nephew is a she, or less a daughter, who is a she. Na watoto wametiwa mimba sana. Yes, please. What is your one advice kama mzazi as we conclude to wazazi na watoto wao, particularly wakati ambao wako nyumbani, what do we need to do to make sure that more girls do not get pregnant? One thing, as I said earlier, these guys are maturing at a very high rate. Uh-huh. And they are maturing even very early. Uh-huh. So sit down with your daughter, sit down with your son, talk with them. Na usimfiche, mwambie ukweli, because tuko na social media. Na tuko na vipindi pale kwa television. They see these things. And si ati hawajui, wanajua. So talk to them, make them understand that hakuna ati akipata mimba ama huyu kijana aende akafute bangi huko, utamruhusu. Utampoteza kwa society, one thing, as a parent, utamruhusu. Utapoteza baby, alikuwa manufaa, maybe alikuwa akuwe driver, akuwa anakubeba. Na sasa utapotelea wapi? So talk to your children, sit back, talk to your children, waambie ukweli, na watasoma na they will pursue. So parents talk to children. Parents just sit down with your children. Tell them the truth. Tell them the truth. Don't nimesema, usuwafiche. Juzi nimesema mahali nikasema it is now time to tell the our children the truth. Ambia msichana ukicheza na kijana utapatwa na utapatwa. Which is real. Hiyo ni mzuri. Kwa hivyo mtazamaji na unayetusikiza kupitia EBN, Embu News Press na Embu Newspaper, hii tunaita The Drive Talk Show, na kama nilivyosema hapo mbeleni, tutakuwa tunafanya hivi kila Friday ama siku ya Ijumaa, na Ijumaa ina kuanzia saa 10:30 na mpaka the nasara dakika 30 kila Friday, kila Tuesday. Na kama nilivyosema pia
we are looking at a way of taking our social media activities to another level. We want to make merit of what we do. We want to maybe hata kama ni kuana, we want to earn out of what we do via social media. We want to educate people via social media. We want to create platforms for guys like Eric to come and talk to us. Other guys out there. That's why I'm telling you that you need to now start recommending our show. Tell us how it has been. What do we need to do? What do we need to add? Who do we need to bring on board? So that we make this your show and a very profitable and a benefiting show. Na kama nilivyosema, we're doing this live from the Grand Venus Hotel in Embu. They have very good conference facilities, very good rooms. They have a gym where you can come. Sana sana hii matimes za corona unakuja, unaingia kwa gym, una exercise, unafanya tizi zako, unakunywa kachai ukiobserve social distance. Na we as well want to salute and recognize our other sponsors. They that have made this show our very first one very possible. El Pinaka Butchery iko hapa Embu, wanauza geese, wanauza turkey, wanauza kwanza nyama ya sungura. Na mimi ninalimanga sungura. So lazima nilime nyingi sana. We want to salute the red carpet Kinyozi for what they did to us. Wakahakikisha that we were shaved well, tukaoshwa vichwa na tukakuwa wazuri. We want to as well salute in a big way Factory 55. This one is a, unaenda pale, you get designer clothes, kama shirts, suits, viatu, at a very good price, iko hapa Embu, near Baraka Guest House hapo, you nauliza Factory 55, kwa Devi ni wapi, ukiuliza Factory 55, kwa Devi ni wapi, utapata kanguo kazuri na utakuwa mzuri. We want to as well salute Mirere Sauds, we want to salute Chaurin, we want to salute Chao, we want to salute Nash, Nash, wherever you are, Nash, Captain 3KFC, thank you for what you're doing for us. Were it not for you, this wouldn't have been possible. We want to salute Shangi Pictures, the guy behind the camera, and this crew, because it is a world crew, and we want to even welcome other guys. Tumekua na tipis, yule wa karaoke na tipis akasema, you want to see what we can do and how we can support each other. So TPs pia, I'm looking for you. Lazima ni kulete hapa uimbie watu karaoke. We as well want to salute, salute some other some other viewers. Kuna Shiko Maina, kuna Johnny Kim, kuna Vets Mira unauliza uliza lazima mtu asome hii course tu akina mock. Kuna Lini Njiro wenjo kiwasia musite somo, I'm looking for you. Kuna gachoki wa mureithi na kuna he ao and everyone else. Mtu anafaa kusoma, karibu karibu, unaweza funza watu iko, iko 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 karibu naam pale, na usiogope uh-huh. Kuja nitukaa chini uh-huh. Tuanzie mahali uh-huh. Na so that is it. Until next time, I want to salute everybody. My name, I go my name, Overseer wa Mavir, ili mudhulike mwano tale mbue. Let's do it some other time, that is on Tuesday. We will do a poster, we will tell you, we will be hosting next. Let's make the Drive Talk Show a big show and your show. Progoso? Aye. Netoadhiria? Netoadhiria. Netoeka atia? Netoadhiria. Mwembu wa kiuga atia? Kenya kire? Netoadhiria tego. So until next time, wathi ule gukura wongagirirwa wengi na niguo turongerera. I salute you. Thank you so much. Tulinga niyo.